Kisumu. Mnanisikia? Speaker. Haya, asante sana Mr. Speaker, kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mr. Speaker, hii siasa tusiweke kwa roho sana. Waje tu kila mtu auze sera yake venye anaisukuma. Mimi ningetaka kuuza sera yangu Mr. Speaker. Sasa hizi hatukatai. Wengi wetu wanasema wako kwa hii serikali. Hatukatai. Lakini mimi naomba tu mniache nisimame na Winnie with reasons. Reason number 1, tukiona Winnie vizuri ni kama anajaribu kutetea watu wa ODM. Kama William Samoei Ruto alichagua Gachagua akuwe deputy wake. Mnanisikia vizuri? William Samoei Ruto alichagua Gachagua akuwe deputy wake. Akapata hii uongozi, akaipichi huyu Gachagua. Alimtoa na sasa hivi Gachagua ako nje. What if saizi watu wa ODM wakwetu hapo ndani? After 2027 apati hii kura yetu tena tusukume nje. Na mwenye alikuwa anatupeleka maandamano alikuwa baba Raila Amolo Odinga. Nani atatupeleka maandamano this time round kama tusafukuzwa nje? Ukuru na zana maandamano ukimwona. Anaweza. Hawezi, kusema tu kweli. Si ati mimi napinga William Samoei Ruto, sijampinga. Lakini najaribu kuangalia after 2027 tusindwe. Nani atatupeleka street? Tujiulize hiyo. Hata ndani ya hii serikali ama pesa wawili wenye tuko nao juu ya baba Raila Amolo Odinga. Angekuwa ama angetingiza ile maandamano au masisi wawili tungepewa. Tulipewa juu ya baba Raila Amolo Odinga. Sasa yuko. Tumeingia kwa serikali sasa hizi. Inamaanisha hata wale masisi wawili kama in 2027 tutafukuzwa nayo, hatutapewa. So Winnie mwenyewe anajaribu kupiga hesabu nyingine. Si hata yuko kwa serikali, but yule naangalia hivi. Tukue kwa opposition kidogo, at least Ruto consider watu wa ODM. Coming 2027, watu wakienda kwa table before watu waende kwa vote, hata wanasema acha nipewe watu wa ODM wa deputy. Ama watu wa ODM kwa wale masisi wawili, mtaongezwa hata CS wengine watatu, mtakuwa na CS kama watano. Lakini sasa hizi tumenunuliwa, sasa hivi unaona tu maneno iko sawa na mimi nikiona vizuri maneno na iko sawa na ODM. Winnie mwenyewe wengine wanapinga mara Winnie, wewe si damu ya baba yako. Wewe aje nikuulize sasa hizi kati ya ndugu yako na mtoto yako. Sasa hivi ukikufa, nani atalia sana? Si ni mtoto wako? Unaweza pale brother yako analia, si yeye anangoja tu hiyo shamba. Kwanza yeye anataka tu achukue hiyo shamba. Anataka bibi yako. Si anataka tu shamba, hiyo shamba. Umeona brother yako anaona wewe ukishakufa, bibi yako akufe, watoto wako wakufe, yeye baki na nini? Mali yako. So Winnie anaona ile pain, ile ni baba, au alikuwa baba yake. Au kama sasa hizi tunasema ati Winnie, wewe huwezi kuwa na pain ya Raila Amolo Odinga. Na huyo ndiye amemzaa. Wewe unaweza furahia kama baba yako amekufa. Unajua kuna watu wengi hapa wajai wanamjai sana. So mimi wenye tuko na bibi na tumwai za tunajua uchungu ya bibi na uchungu ya mtoto. Wewe unajua kama sina bibi. Mr. Speaker, nikienda kwa mara nyingine hapa tu ndani ya ODM. Kuna wale ma MPs wameshindwa na kazi. Na mmoja wale ma MPs ni wenye baba waliweka karibu na yeye sana zaidi. Mmoja wale ma MPs ni ule MP mmoja ambaye aliiba pesa ya agents. Ule MP ambaye aliiba pesa ya agents, Junet Mohamed. Junet Mohamed sasa hii ukiangalia constituency Suna East barabara unashindwa. Sasa huyu anasemaga na rais nini William Samoei Ruto kana yeye. Ukiangalia basari anapeana 2000. Watu wa Suna East wanapewa basari ya 2000. Wakati wale ma MPs wengine wanapeana basari ya 8000, 10000, 5000 kama ni kidogo. So sasa hii Junet Mohamed ako na ule msaidizi. Unadhani huyu ndiye anafanya kazi na Junet anakula msara. Nimeona alikuwa amechapishwa hadi kwa gazeti. Job Tambo ndio sasa hizi anafanya kazi Suna East. Kazi ya Junet Mohamed ni kwenda tu kuchukua mshahara. Hata basari hii ya CDF apeani. So wale wa MPs wa ODM mnangoja nini? Watu kama Junet Mohamed asubuhi na mapema kama 2027 waende nyumbani. Kabisa. Na hakuna kitu kingine wanafanya. Wale ma MPs wetu kama umejua ufanye kazi za hii. Ile maneno niinue mkono nikupe hii. Hakuna mwenye anakuinua mkono this time round. Hata huyo buru pia atafuta tu mwenye anambeba mkono. Nasikia? Huyo mwenye anamtegemea kubeba mkono, yeye pia anategemea tu aone mwenye anambeba mkono. Ningetaka kumalizia. Yes, speaker for 1 minute.
Mimi ambaye nalipa fee, mimi kama mzazi ambaye nalipa fee Mr. Speaker. Hii kitu ililetwa CBC inatumiza kama wazazi. Hii CBC inatumiza kama wazazi. Dakika kidogo mtoto amekuja kuona. Dakika kidogo mtoto akirudi, tumetuma kuku. Na hizo kuku hazirudi. Hazirudi. Mimi sasa hivi nilipigiwa simu na mtoto wa sistangu, ati yanko, wanataka sungura. Nani mwalimu, hiyo sungura tunatolea wapi? Hii CBC, Mr. Speaker, inafaa tutetee wazazi kama sisi tunaumia zaidi. Hii maneno ya CBC, mimi naona ile wakati yetu tulikuwa tunasoma tulikuwa vizuri zaidi. Hii CBC inaumiza wazazi wengi sana kama mimi. Najua wewe maybe bado hujaanza kulipa fee. Lakini wakati mtoto wako anafika CBC ndio utajua uchungu ya hii CBC. Hiyo sasa Mr. Speaker, hii kitu tuongea na Rais William Samoei Ruto ivutwe mbali zaidi. Nikimalizia tulikuwa na kijana yetu hapa Ngodha ameenda wapi? Alikuwa ameongea hapa. Ameshaenda. Kuna vitu vingine Mr. Speaker tulikuwa tumeona wale wa Kikuyu wa Central walikuwa wanashika mti wanaenda State House. Ngodha alichange jina kaitwa Mwangi. Akashika mti. 3 days hakuna mwenye alienda kumwangalia kwa hiyo mti yake. Unajua alikuwa anashika mti, ikifika saa 4 anaenda kulala, anarauka saa 10 asubuhi. Siku ya 3 alikuwa anarauka, nitulikuwa na yeye. Siku ya 5 alikuwa amerauka kwa mti, akapata kama watu walishamtangulia kwa mti. Ikabidi rudi lale. Ngodha, rudi tu nyumbani, wewe ni Mjaluo. Sawa hiyo jina ya nani Mwangi. Asante sana.